Wafulero twawaomba, mfungue macho, wafulero twawaomba, mpate kuona. Ai, wabembe twawaomba, mfungue macho, wabembe twawaomba, mpate kuona. Ai, wanyindu twawaomba, mfungue macho, wanyindu twawaomba, mpate kuona. Wawarega kwa warega twawaomba, mfungue macho kwa warega twawaomba, mpate kuona. Wamusi kwa wamusi twawaomba, mfungue macho, wamusi twawaomba, mpate kuona. Kwa wakongo kwa wakongo twawaomba, mfungue macho kwa wakongo twawaomba, mpate kuona. Wawaluba kwa waluba twawaomba, mfungue macho kwa waluba twawaomba, mpate kuona. Ai, wakongomani twawaomba, mfungue macho kongomani twawaomba, mpate kuona. Wanajeshi, wanajeshi twawaomba, mfungue macho wanajeshi twawaomba, mpate kuona. Mai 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 twawaomba, mfungue macho mai mai twawaomba, mpate kuona. Wadepite wa generale congolais, ba major, ba kapitene na basoda ya msululu, wa mai mai, muko wapi? Ona iyisi inchi Wanyarwanda wanaenda kuipeleka kidogo kidogo. Ona gisi Azarias na Moise Nyarugabo, watu wawili wanaenda kusumbua inchi ambayo ina watu 80 milioni ya wakongomani wenye walisansie wadi wa daktari na wadaktari, wanaenda kuyumbishwa macho na vitwa viwili. Muko wapi? Kwa nini mnapenda rushwa wa depute wa Kiflero? Muko wapi wa depute wa Kibembe? Muko wapi wa Rega? Muko wapi wa Mushi? Kabila 450 katika inji ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, muko wapi? Ona gisi Kongo naenda, wala mbao mzee aliita kwani wadui wa Kongo, sasa hivi wanaenda kujiinua. Mko wangu ni vijana wezangu wa Kongo, mko wapi tupiganie inchi? Hii ni muda wetu. Tazama gisi wanatafuta kuifanya Minembwe kuwa kapitali ya inchi ambayo wako wanatafuta kufanya. Sasa hivi Rwanda itakuwa huru anvyo za ukudema. Tazama gisi wanampelekea makanika, sasa makanika wanampelekea komini. Wanaenda kumremersi kwa mawaja ambayo wamefanya Kipupu, kwa mawaja ambayo wamefanya Makobola, kwa mawaji walifanya Uvira, kwa mawaji walifanya Msidikif. Sasa hiyo ndio wanaenda kuwaremercie na kuwapatia komine kwa kazi ambayo wameifanya kwa kuua wakongomani. Ndugu zangu, mko wapi? Wakongomani halisi wazalendo, mko wapi? Mzee ya kutumba bila zishambuke, mko wapi? Tusimame wazee, tusimame tufanye kazi, ni muda wa kufanya kazi. Sante kwa sababu mnaviona vigunye viko vinaenda sote. Ai, wakongomani twaomba, mfungue macho, wakongomani twaomba, mpate kuona. Wakongomani twaomba, mwe kwa umoja, kongomani twaomba, mpate kuona. Inchi nakwenda twaomba, mfungue macho, wakongomani twawaomba, mpate kuona.